Nela kati God the Father. Nemula bambu na yanyo nyole taka. Simanya is a surveyor. Surveyor of where? Tujaba kwa tatuba sibe. God the Father. Boba wasoma, nga wasoma bitu. Gena mubye wasoma, bia taka mideki. Babuloka tuwaba goba mutaka. Musangu mu Uganda kwa babuloka wetaka. The people who are supposed to transact land issues is a lawyer. Kwa ina certificate. A surveyor kubanga ina certificate. And a land officer. Kati God the Father osomese taka angano. Tisi somanyi kulandi logwe. Landi yake tiyomanyi yeriwa. Omanyi na chapa gwe chitu. We shall arrest you God the Father. You landi lo is hard. Gwaleba koko TV. Olaba nze tamale tekinokulati. Gwaleba ya koko TV inga nyinyo nyorebi etaka. I can't. I'm still reading. Mera nonsoma constitution. Nonsoma landi lo. Tufra ngambuze. I'm still reading. Kati kwa God the Father, tosewa kuhandika baluwa ya majiji. Tuwa inana nasari, mbunawe mbonyo nyuraba tukubietaka, mwetujaba kwa hata. Tuwa ilimbi kamirimo jota manyi. Mbaraba nyunga muko otinga mateka, musango kotinga mateka nga toli roya. It is criminal to court those when you are not a roya. Oja gasoli. Tufra leita land friend, baloya leita land friend. Beba ina jurisdiction zo kotinga mateka. Gwe oba wasoma psychology, beba mbia psychology. Bobo lingi ni ya sigara mbia ingi ni ya lingi. Don't mix. Oja kule nsobi. Tumanyi mateka gafuga district land boards. You don't know the presidential directives on the land. Zaya wabala disi. Muna wimbu God the Father ambu osomesa mataka. Ulo God the Father nga wamukute nunga directives za president. Zaya kula ngaliru wachitula mbili kuminesa ku. Nazi wabala disi zigambachi. Nizi wabala disi bankubida mu Uganda yuna. Ulo wala disi zikolo mi. Just give them guidance on the directives. It's junior. Onyini taka wabago mewe chivanja chitigiza chi. Owe chivanja tagobuga. And that's true to vote pass in the constitution. E chivanja chicho. Sama teka kuma. Oba nyini taka ina chapa abere nacho. Ne chivanja chicho. Nyini taka taiza kubo. You have a security of vote pass. Constitution inane miaka jewo mtu ngo bade kutaka for some time. Deba goba. Sell yours. Nyo la baby bibi nanzi tiki nukulati. Ay, imbiteka maulili.